ni makao ambayo watoto wenye mazingira magumu wanakuwa wanaishi. Sio lazima tu awe mtoto yatima, lakini ni mtoto yote ambaye labda kwa namna moja ama nyingine kumekuwa na tatizo na hawezi kukaa nyumbani na familia, basi akahifadhiwa pale kwa muda au ikawa ni makao yake ya kwa muda wote ambao atakuwa mtoto mpaka atakapoweza kujitegemea. Makao yana faida, lakini siwezi kusema ni 90% kwamba yana faida kwa watoto. Hapana. Kama tungerudi zamani kwenye mfumo ambao tulikuwa nao ambako mtoto angeweza kulelewa kwenye familia, ingekuwa ni vizuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi kutokana na kwamba jamii imezidiwa, kuna changamoto nyingi, kuna maafa mengi, kuna watoto wengi ambao wameachwa bila wazazi ama bila walezi. Kwa hiyo inabidi jamii pia iweze kutafuta namna mbadala kuweza kuwahudumia watoto. Hivi vituo pia zinataka mahitaji kama tuseme fedha kwa ajili ya kuzisukuma hizi taasisi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo wanakabiliana nazo. Labda kwenye kisaikolojia wanakuwa wanaathirika, yale malezi ambayo labda wanaokuwa wanayapata, socialization yao. Hivi vituo vingi vinakuwa sio vinakuwa havimilikiwi labda na wazao wa Tanzania. Na kama ikitokea vinamilikiwa na wazao, basi wanakuwa wanapata msaada kutoka nchi za nje. Na wengi wamejichukulia kwamba ni kama ni kitega uchumi. Na ndio maana Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii na Ustawi wa Jamii wamejitahidi sana kuweza kuzunguka kufunga vituo ambavyo havikidhi haja na mahitaji ya hivi vituo. Na kwa mpango kazi ambao upo ambao unafikiri tutazindulua hivi karibuni, ni mpango kazi wa miaka 5. Inaangalia ni namna gani wanaweza wakapunguza watoto kuishi kwenye vituo vya watoto yatima na waweze kuwepo kwenye familia. Kama mtoto amepatikana yuko mtaani, badala ya kumweka kwenye kituo cha mtoto yatima, basi apatikane mtu kwenye jamii yetu ambaye anaweza akawa mama, akawa baba, akawa ni mlezi wa huyu mtoto na akalelewa kwenye familia, akawa na wadogo, akawa na kaka, akawa na dada. Kupo na msingi kwamba nalelewa ndani ya familia, nina mjomba, nina shangazi, kuliko ambavyo ataenda kukaa kwenye kituo cha watoto yatima ama kwenye vituo vya kulelea watoto.